majina naitwa James Mlimo wa Njohi, na nilipata mwito kwamba ninahitajika katika ofisi ya chief ya Hongwe location, na niliweza kufika mahali hapa muda wa saa 3 na tukaweza kuelezwa ya kwamba kuna wageni wanaokuja mahali hapa na ndio watakaosikiza kesi ambao nimearifiwa iko mahali hapa. Na mahali hapa nilikuwa nimeripotiwa kwamba nimetumia shamba ya babangu kinyume na sheria na kinyume na ndugu zangu, lakini kwa vyovyote vile tumeweza kukalia hiyo kesi na tukawa tulikuwa na DPP na wameweza kutusikiza kesi yetu na wakaamua kesi ya shamba ya babangu aliye marehemu watakuja kuiamulia nyumbani. Kwa hivyo na mimi nikakubaliana na wao kwa sababu wameweza nina hakika ya kwamba wataweza kufuata sheria na wataweza kutumia haki katika pale nyumbani, kwa sababu tumekuwa na mzozo wa ndugu kwa sababu sisi, mimi napokaa pale kuna wengine wanatufuata nyuma na ambao hawakai pale wanakuwa wanatuchimba na hapa na pale kwa sababu ya ile maendeleo tunayofanya mahali pale. Lakini na hakika ya kwamba tarehe 5 suluhisho itapatikana kwa sababu hatukai pale kinyume na sheria, tunakaa kwa ajili ni kwa baba yangu mzazi marehemu. Kwa majina naitwa Gitari wa Njohi, Gitari John wa Njohi. Ni mzaliwa wa hapa na ni muishi wa hapa Hongwe. Hii ndio ofisi yangu kutoka kitambo kwa ya chief. Na pia nimeshukuru sana siku ya leo kuwa nimeshiriki kwa kikao ambayo kiko hapa ambako sio akikuwa kibaya, na kikao bado kitaendelea, na tunashukuru pia, naona kama mambo yatakuwa sawa, na pia tunaomba yawe sawa kabisa kuliko mzozano ama kuhusu mashamba, kuhusu hilo shamba. Na yule pia naona anaonewa, asione kama anaonewa. Kitu ambaye kimekosekana kidogo tu ni huyo shetani ambaye anataka kupita katikati na njia ambaye si ya sawa, na tutaomba huyo shetani tutamuondoa. Kwa hivyo tumeshukuru na hii kikao tumekipata leo, hata sijawahi shuhudia kikao kingine kama hii. Nimeshukuru yale maongeo yote tumeongea na wale waheshimiwa wamehudhuria, na pia nashukuru pia nawakaribisha nyumbani siku hiyo ambayo ni ya tarehe 5. Asante.